Ni wakati mwingine basi mpendwa tumekutana katika channel hii ya Joel Barton. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo na mahali popote pale unaponipokea ukiwa wakati huu tunapoelekea Pasaka. Ni wakati ambapo tunaelekea Pasaka, ni mwezi wa 4, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa kibali na nafasi hii na ili nikaweze kukuletea neno la Mungu siku hii ya leo. Majina yangu naitwa mchungaji Joel Barton na ninahudumu na kanisa ambalo linaitwa New Life Worship Church International, New Life Worship Church International, na basi kanisa hilo la Bwana liko kule upande wa Mihoko, na kama ungependa kututembelea mahali pa ibada tumekukaribisha na upendo wa Kristo. Namba ambayo ungependa uitumia, pengine ungependa kuja mahali pale kanisani, namba yangu ni 0721480922. Namba hiyo ukiipiga nitakupa direction ya kuja kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi siku hii ni siku mpya na ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya, na ili tukaweze kukutana na tukaweze kunena neno la Bwana, mpendwa, kama vile Roho wa Bwana atakavyotusaidia siku hii ya leo, katika jina la Yesu nimeokoka na Yesu ni Bwana, ningali ninaenda mbinguni katika njia ya imani, ningali ninapigana vita vyema vya imani, kwa sababu hata mimi nataka nifike mbinguni, hata mimi ninalilia roho yangu, hata mimi nililia moyo wangu ili nikaweze kufika mbinguni nikamwone Kristo wakati huo atakapofunuliwa, katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe basi, ujumbe wetu siku hii ya leo, jitayarishe sasa ili nikaweze kukuletea neno la Bwana. Na ujumbe wetu siku hii ya leo, mpendwa wewe unayenitazama wakati huu, nataka nikaweze kuongea kuhusu Mungu ambaye huwa anafufua mambo yaliyokufa. Mungu ambaye huwa anafufua mambo yaliyokufa, Mungu wa ufufuo. Huo ndio ujumbe wetu siku hii ya leo, mambo yaliyokufa. Kuna Mungu mpendwa, kuna Mungu ambaye huwa anafufua hayo mambo ambayo yanakaa kana kwamba yamekufa katika maisha yako. Yuko Mungu mbinguni ambaye huwa anafufua mambo hayo yanayoonekana ni kana kwamba yamekufa, kwa sababu katika maisha yetu kuna mambo mengine yanaonekana kana kwamba yamekufa, yanaonekana kana kwamba hayawezi yakarudi tena, yanaonekana kana kwamba hayawezi yakatusaidia tena. Kuna jambo ama kuna jambo ambalo maybe katika maisha yako linakaa lilikufa, lakini nataka nikuletee ujumbe wa Bwana wakati huwa siku hii ya leo, ili nikaweze kukutia moyo, nikwambie huo sio mwisho. Wakati daktari alipotoa ripoti mbaya kukuhusu wewe, wakati unapopewa siku za kuishi katika maisha haya, huo sio mwisho wako, kwa sababu neno la mwisho liko katika kinywa cha Jehova. Neno la mwisho la maisha yako mpendwa liko katika kinywa cha Mungu Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tunapoangalia maandiko katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 11 na mstari wa 21, mlango ule wa 11, Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11 na mstari wake wa 21, tunaona Martha akimwambia Bwana Yesu, Bwana, kama ungelikuwako rafiki ndugu yangu hangelikufa, kama ungelikuwako ndugu yangu hangalikufa. Huyo ni Martha ambaye anamwambia Bwana maneno haya, ni kwa sababu Olidi Lazaro alikufa na walikuwa wamemtumania Bwana ili akaweze kuja, na wakamtumania wakamwambia, kuja kwa sababu rafiki yako anaugua, kuja kwa sababu rafiki yako anaugua. Lakini Yesu mahali pale alipokuwa alikawia, na kwa sababu hiyo na ile kazi ambayo Bwana hangeiwacha mahali pale ambapo alikuwa anaifanya, basi Lazaro akaja akafa. Na Martha moyo wake unaumia. Mara tukimwangalia Martha, tunaona moyo wa Martha unaumia, na anamwambia Bwana, basi Bwana, kama ungelikuwa umefika wakati tulipokuwa tumekuita, ndugu yetu hangelikufa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndivyo Martha anavyosema. Ukisikia mpendwa mtu akiongea maneno kama haya, ni mtu ambaye amechoka, ni mtu ambaye hana
hana hope ya kesho, ni mtu ambaye hana matumaini. Na maybe mahali pale ulipo mpendwa, na mahali neno hili la Bwana linapokufikia, maybe uko katika ile state ya maadha, umefika katika maybe katika kile kiwango cha maadha cha kusema Bwana nimeomba sana na hakuna jambo ambalo linafanyika. Bwana tazama nimefunga, Bwana tazama nimejinyima haya na yale mengine, lakini hata baada ya kutoa sacrifices zangu, hata baada ya kufunga kula na kunywa, hata baada ya kukutumikia we Bwana, hakuna jambo ambalo linafanyika katika maisha yangu. Hivyo ndivyo Martha anavyomwambia Bwana ya kwamba kama ungelikuwako hapa, ndugu yetu hangelikuwa amekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. Leo Bwana amenituma kwako nikuambie kunaye Mungu ambaye huwa anafufua yale mambo ambayo yamekufa katika maisha yetu. Sijui ni jambo lipi mpendwa ambalo limekufa katika maisha yako. Sijui ni kitu gani hicho ambacho unakiona kinakaa kana kwamba kimekufa. Ni ndoa yako unaona kana kwamba sasa inaelekea kufa. Ni biashara yako unaona kana kwamba sasa inaelekea kufa. Ni ugonjwa ambao umekusonga paka unaona sasa unaelekea katika ile hali ya mauti. Ingawa watu wamekuja wakakuombea, ingawa wewe mwenyewe umeomba, ingawa unatazamia Yesu akatende muujiza, na bado kuna mambo ambayo unaona kana kwamba hayajafanyika. Ni kwa sababu ya zile hali ambazo uko nazo. Pengine uko mahali pale na hata uko na njaa, sababu taifa la Kenya wakati huu watu wengi wanaumia na njaa. Ni kwa sababu ya vile hali zilivyo, na tunazidi kumuomba Mungu akaachilie mvua. Kuna sehemu ambazo kumenyesha, kuna sehemu ambazo kuna miche imemea, na hata sasa tunazidi kumwambia Jehova yale maeneo katika taifa la Kenya ambayo hakujanyesha, Mungu wetu akanyesheshe mvua ya baraka, ili mvua hiyo itakapo gusa dunia hii, mimea ikamee, mahindi yakamee, maharagwe yakamee, mimea ya majani yakamee, michicha na mikunde ikamee, ili watu wa Mungu waache kuumia na njaa, ili shibe ikaweze kuja, sababu uchumi uko juu, vitu viko juu. Lakini Mungu wetu wakati mvua inaponyesha, mpendwa we unayenipokea mahali pale ambapo ulipo, wakati mvua imenyesha huwa tunapata shibe. Ni kwa sababu tunafurahia mimea shambani. Kuna mea nyanya, kuna mea cabbage, kuna mea waru, mimea inamea na shamba linakuwa sasa linaanza kutoa chakula ambacho sisi tutakula. Wanyama wa mwituni wanamshangilia Bwana, ni kwa sababu wamepata nyasi ya kukula. Wanyama wa nyumbani wanashangilia Mungu, ni kwa sababu wamepata nyasi ya kukula. Sisi nasi watu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi nasi tunapata chakula katika hali hiyo. Subibi mahali umepale umekaa unashindwa utafanya nini, huna chakula, hakuna mtu ambaye anakuangalia, hakuna mtu ambaye anakukumbuka. Ukimpigia mtu simu akukopee 100, anaona unamsumbua, anashinda utalipa lini. Nimetumwa kwako nikuambie yuko Mungu mbinguni ambaye anafufua yale mambo yaliyokufa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Usikae kama Martha anamwambia Yesu, Bwana kama ungelikuwa umefika wakati ule tulipokutumania, basi ndugu yetu hangelikufa, angelikuwa bado yuko hai. Lakini Yesu alipokuja, yeye ndiye aliyekuwa na ufufuo ramba kayanto, yeye ndiye aliyekuwa na ufufuo, kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli na yeye ndiye uzima. Haleluya. Yesu alipokuja akawaambia, basi akaitana, akamuita rafiki yake Lazaro, akamwambia toka, jina la Bwana libarikiwe. Neno hili huwa linalitia moyo, na akawaambia basi mtufungueni, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla hawajamwambia wamfungue, Yesu akawaambia basi ondoeni jiwe, jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. Akawaambia basi ondoeni jiwe. Siku ya leo mpendwa, sijui kama mahali pale ulipo kuna jiwe ambalo halijaondoka. Nataka ukaondoe jiwe hilo, jambo lililokuwa katika maisha yako. Nataka umwamini Bwana leo ya kwamba anaweza akalifufua hilo jambo, hiyo ndoa ambayo unaona kana kwamba inaendelea kuisha. Nataka umwamini Bwana leo ya kwamba ataifufua katika jina la Yesu. Uchumi wa taifa la Kenya Bwana ataufufua katika jina la Yesu. Nataka uondoe jiwe. Yesu akawaambia basi
liondoeni jiwe. Unajua jiwe ni kitu gani? Jiwe lile ambalo ninalo liongea wakati upendwa, ni jiwe la kutokuamini, ni jiwe la mashaka. Hallelujah. Baby, uko mahali pale na Bwana anakunenea, anakuambia nitafufua mambo hayo, anakuambia nitafufua jambo hilo ambalo linakaa kana kwamba limekufa katika maisha yako. Bwana anakunenea, anakuambia nitalifufua, lakini wewe uko na mashaka, lakini wewe uko na kutokuamini. Hilo ni jiwe. Na Bwana asubuhi ya leo anakuambia ondoa jiwe ili akafanye kazi, anakuambia ondoa jiwe ili akakubariki, anakuambia ondoa jiwe ili akupeleke katika kiwango kingine, anakuambia ondoa jiwe. Oh hallelujah. Anakuambia Yesu, anakuambia siku hii ya leo ondoa jiwe ili nikaingie. Yesu akamuita Lazaro na Lazaro akatoka, akamwambia ondoeni jiwe, na walipoliondoa jiwe Lazaro akatoka, muujiza ukafanyika. Pia na wewe siku hii ya leo ukikubali kuliondoa jiwe, Bwana atafanya kazi. Bwana utampa nafasi ili akaingie katika moyo wako, akaingie katika maisha yako. Sijui umegojeka kwa muda gani, lakini nataka nikuambie huo ugonjwa si wa mauti. Lazaro hakuwa amekufa amekufa kifo ambacho Bwana hakujua, Yesu alijua. Na mambo hayo yalifanyika ili utukufu wa Mungu kaonekane. Unaweza kuwa unaumia mpendwa mahali pale kitandani kwa hospitali, na pengine neno hili linakufikia, unanitazama kwa simu yako, pengine tu ni Mungu amekusababisha ukaingia mahali pale na ukanitazame. Ninakutabiria siku hii ya leo ya kwamba kunaye Jehova, kunaye Mungu mbinguni ambaye anafufua yale mambo ambayo yamekufa katika maisha yetu. Pengine ni afya ambayo imekufa kama ganda, pengine ni afya ambayo imekufa katika maisha yako. Siku hii ya leo nataka ukaweze kuamini, nataka ukaweze kuondoa hiyo shaka, ondoa hilo jiwe la shaka, ondoa jiwe la mashaka, ondoa jiwe la kutokuamini, ondoa hilo jiwe ili Bwana akatende muujiza katika jina la Yesu. Tumemuona Yesu akifufua watu ambao wamekufa. Si wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ungali ni mbichi, wewe ungali hujakufa, uko hai. Kwa hivyo Bwana yuko na nafasi ya kutenda muujiza katika maisha yako. Ayuko na nafasi Yesu ya kutenda muujiza katika maisha yako. Anaweza akakuregeshea afya tena, ni kwa sababu ni mwaminifu. Ondoa hilo jiwe la kutokuamini. Akawaambia ondoeni jiwe, na wakaliondoa jiwe. Lazaro akatoka, akafufuliwa, akatoka akiwa mzima. Ni kwa sababu sauti ya Yesu, sauti ya Bwana inapoitana kila kitu kinasimama. Sauti ya Bwana inapoitana, haleluya. Sauti ya Bwana inapoitana, na hiyo sauti ya Bwana ndio nataka ikaweze kukufikia hapo ulipo. Sijui unapitia kipindi kipi, lakini nataka nikutabirie ya kwamba siku hiyo leo, na nikutangazie katika jina la Yesu ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anafufua yale mambo yaliyokufa katika maisha yetu. Yuko Mungu mbinguni anayefufua. Tumeona akifufua watu waliosoma. Juzi nimeona mwanamke alisoma akafika darasa la form 4, akafika form 4 na akapita vizuri. Baada ya miaka 30 Jehova akaingilia, Yesu akakuja akafufua masomo. Sasa yuko university, Mungu akamtumania, akalipiwa karo yote. Haleluya. Si huyu ndiye yule Mungu ambaye ninaongea kumhusu? Karo yake ikalipwa, milioni sijui ngapi ikalipwa. Yeye hana pesa ya kulipa shule, lakini Jehova akatumana, masomo yake akafufuliwa, ndoto zake zikafufuliwa. Alimwamini Mungu, akajua ni sawa, nilifika darasa la form 4 lakini nikapita vizuri, lakini wazazi wangu wakakosa fedha za kunisomesha. Baada ya miaka 30 Mungu amekuja akafufua maono, akafufua ndoto, akafufua kile ambacho kilikuwa kimekufa. Huyo Mungu ndiye ninayeongea juu yake siku hii ya leo, ya kwamba yupo Mungu mbinguni ambaye anafufua yale mambo ambayo yamekufa katika maisha yetu. Nataka tukaangalie neno la Mungu ili nikaweze kumalizia katika kile kitabu cha Ezekieli 37. Tukasikia Bwana anavyosema na maisha yetu. Ezekieli 37, mpendwa, 37, Ezekieli 37. Nataka nikaanze huo mstari wa kwanza ili tukaweze kusikia Bwana anavyoongea na sisi siku hii ya leo. Ujumbe wetu siku ya leo, mpendwa, ni kwamba kunaye Mungu mbinguni
ambaye anafua mambo yaliyokufa katika maisha yetu. Hata leo Bwana atafufua hilo jambo ambalo linakaa kana kwamba limekufa katika maisha yako. Ni afya imekufa, Bwana ataifufua. Ni uchumi umekufa katika maisha yako, Bwana ataufufua. Ni ndoa yako imekufa, Bwana ataifufua. Ni watoto wako wanakaa kana kwamba wanaendelea na miendeleo ambayo si mizuri, Bwana atawafufua tena katika jina la Yesu. Yeye ndiye uzima na yeye ndiye uhai. Sababu hiyo ataleta uhai katika hicho kilichokufa. Ataleta uhai. Uhai utaregelea tena katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana, tunasoma sasa 37 Ezekieli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, ninatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitaita mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, nami nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mishindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ilisongeleana, nyama mifupa kwa mifupa, mfupa kwa mfuka, kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwa mapumzi ndani yake. Ipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za upepo nne, pumzi ukapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, huyu ni Ezekieli alipochukuliwa na roho wa Bwana na akampeleka katika kiwanda cha mifupa mikavu. Na tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa ni mifupa ya watu ambao walikuwa wamekufa, watu ambao walikuwa wamesahaulika, watu ambao walikuwa wamekufa miaka mingi iliyokuwa imekwisha. Lakini Bwana akamuinua Ezekieli, akamtoa nje katika roho, akampeleka pale kiwandani ambacho kilikuwa kimejaa mifupa mikavu. Kiwanda, Ezekieli anasema kwamba roho wa Bwana akamchukua na akampeleka katikati ya kiwanda hicho, akampeleka katikati cha hilo bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Na Mungu akamuuliza Ezekieli, mwanadamu, hii mifupa inaweza ikaishi? Kama vile tunaporudi pale nyuma kidogo, tunamuona Martha akimwambia Bwana, kama ungelikuwa hapa, basi ndugu yetu hangelikufa. Naye Bwana anamuuliza Ezekieli, je, mwanadamu, hii mifupa inaweza ikaishi? Naye mwanadamu anamwambia, Bwana, mimi sijui, wewe ndiye unayejua, sababu wewe ndiye uliyekuwa umeiumba hii mifupa. So wewe ndiye unayejua kana kwamba mifupa hii inaweza ikaishi. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya Ezekieli. Ezekieli hakusema haiwezekani. Ezekieli hakuwa na mashaka katika moyoni mwake. Amwambia Bwana, story, hii mifupa unaona vile ilivyo, hii mifupa ni ya watu waliokufa miaka mingi, sasa hata unaniambia niitabirie, sasa hii mifupa hata haiwezi karudi, ilikauka miaka mingi. Ezekieli alimwambia, Bwana, wewe ndiye unayejua. Naye Bwana alipoona imani ya Ezekieli, basi akamwambia, mwanadamu, itabirie mifupa hii. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hii leo Bwana anataka nikaweze kutabiria maisha yako, nikwambie
hicho ambacho kilichokufa katika maisha yako mpendwa kinarudi uhai tena katika jina la Yesu. Haijalishi kilikufa miaka mingapi, haijalishi kilikufa lini, lakini neno la Mungu siku hii ya leo linasema kwamba hicho kilichokufa katika maisha yako kinarudi uhai tena, ni kwa ajili ya pumzi ya Mungu katika jina la Yesu. Naye Ezekiel akafanya vile alivyoambiwa na Bwana na akaitabiria ile mifupa. Tumesoma na hiyo story najua kwamba unaielewa zaidi. Akatabiri kama vile Bwana alivyomwambia. Bwana akamwambia itabirie mifupa hii ili ikaweze kurudi, ili ikaweze kurudi uhai tena. Ni sawa ilikufa, lakini itabirie mfupa ukarudiana na mwenzake, nyama ikaingia katika mwili wa katika mifupa hiyo, mishipa ikaingie, damu ikaingie, na baadaye pumzi ya uhai ikaacha. Na neno la Bwana nasema kwamba ikawa ni jeshi kubwa likasimama. Ezekieli alishangaa kwa sababu aliona kulikuwa, nasema kwamba alipotabiria ile mifupa kulikuwa na kishindo. Mfupa ukiutafuta mwingine raba kayando, mfupa ukitafuta mfupa mwingine kulikuwa na kishindo pale uwandani katika lile bonde, kulikuwa ni kana kwamba sasa kuna vita. Ni kwa sababu, haleluya, nataka uangalie ni mifupa ya watu waliokufa, na mifupa hii hakuna mfupa uliokuwa karibu na mwingine, ni mifupa iliyokuwa tofauti tofauti. Na neno la Bwana, mtumishi wa Mungu Ezekieli alipotamka neno la unabii kama lile nataka nikutamkie siku ya leo, alipotamka neno la unabii katika maisha ya mifupa hii, neno la Mungu linasema kwamba kukawa na kishindo kule wadani, kwa sababu mfupa ukitafuta mwingine, mguu haukuingia kwa mtu mwingine, mguu ulitafuta mwenzake, mkono ulitafuta mwenzake, kidole kilitafuta mwenzake, jicho lilitafuta mwenzake, likaingia mahali ambapo palistahili kuwa. Oyo ndewe ngai uri andira ali uhoro wake murata wa ngai, oyo ndewe ngai uri andira kuyo uhoro wake, ucio liukagia mahende bombo, ucio shokagia mahende bombo magashoka muoyo. Mungu huyu ambaye anafufua mifupa mikavu inarudi uhai tena. Rakamaganda, jina la Bwana libarikiwe. Sijui nikuelezee kwa lugha gani ili ukaelewe. Ondoa mashaka katika moyoni mwako, ondoa kabisa, wacha hiyo roho inayokunenea saa hii ambayo inakwambia haiwezekani, ambia shetani ashindwe, na umwambie inawezekana, sababu ni Mungu huyu ambaye anaongea neno hili. Ezekieli akatabiria mifupa iliyokuwa mikavu ikarudiana, ikasongeleana, mifupa ikasongeleana, nyama ikajaa juu ya mifupa hiyo, mishipa ya damu ikajaa juu ya nyama hizo. Na baadaye Bwana akamwambia, sasa ita upepo kutoka kona nne za dunia, ita upepo kutoka katika kona nne za dunia. Ezekieli akaita upepo kutoka kona nne za dunia, akaita upepo, njoni muingie katika maisha ya wanadamu hao. Haleluya, mifupa, nyama hizo. Haleluya, upepo ukaja, pumzi ya uhai ikaregelea ile mishipa, ikaregelea ile mifupa, pumzi ya uhai. Jina la Bwana lipewe sifa. Pumzi ya uhai ikajaa wale watu. Neno la Bwana linasemaje? Kumbe ilikuwa ni jeshi kubwa ya watu waliokuwa wamekufa, wakasimama tena. Hata wewe utasimama tena kwa jina la Yesu. Mpendwa, hapo ulipo hautakufa, ugonjwa huo hautakumaliza. Bwana atafufua hiyo mifupa inayoonekana kana kwamba imekufa katika maisha yako katika jina la Yesu. Nataka nikutabirie wewe unayenitazama siku hii ya leo, popote pale ulipo, wewe unayesumbuka na ugonjwa wa kansa, Bwana akakukumbuke. Inua imani yako mbele za Bwana ili muujiza ukatendeke. Bwana ana uwezo wa kufufua hicho kilichokufa, hiyo afya iliyokufa. Haleluya. Hayo maisha yako vile yalivyo, Bwana anaweza akayatengeneza tena katika jina la Yesu. Muamini naye atatenda. Muamini naye atakutendea kwa sababu ni mwaminifu. Mtakatifu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nakushukuru sana kwa sababu ya mtazamaji wangu siku hii ya leo. Taka Bwana nikaweze kutabiria maisha yake, taka nikatabiria afya yake ya kwamba hata kufa ataishi, ili ukaweze Bwana kuonekana katika maisha yake. Bwana ukaweze mfalme wa mbinguni kujidhihirisha, ukaweze kutukuzwa. Ni kwa sababu ya mtu huyu, ni kwa ajili ya mambo yale utakayemtendea, kwa sababu ya muujiza utakao utenda
katika maisha yake. Bwana mkumbuke na ukaweze kumtendea mambo ya ajabu. Inua imani yake ili akaweze kujua kuna Mungu ambaye ufufua yale mambo yaliyokufa katika maisha yetu. Mfufue wewe Bwana, fufua mambo ya mtazamaji wangu siku hii ya leo. Hayo mambo ambayo yanaonekana kana kwamba amekufa, Bwana ninatabiri yakafufuke. Afya ikafufuke. Ndoa yake ikafufuke. Bwana wa majeshi, ukamtendee mambo makubwa na ya ajabu. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nakushukuru kwa sababu ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu nimeomba. Amen. Mpendwa, kunaye Mungu mbinguni ambaye afufua kile ambacho kimekufa. Alifufua mifupa mikavu na jeshi kubwa la watu likasimama. Hata wewe siku hii ya leo Mungu anaweza. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Kama ungependa kuwasiliana nami katika njia ya maombi ama katika njia ya kusupport the program hii, namba ambayo ungetumia ni 0721 48 92. Naitwa mchungaji Joel Barton na Bwana akubariki. Amen. Amen.